Tuko fika dumi ngoma tena zenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiku leo ni usiku wa mfumne. Tarehe 20 ya mwezi wa November mwezi 2018. Ngamjihundo na kati yanu. Harumumsi rajumu ikayaudu wa hoho mjinywa za mbao. Hunu bane waja. Na mii ngamu nungu tengelea ni mwanisa ni mbavizi ya zikaudu zifanyo vanu. Na mii kote kaudu na himayinu timi kote yopareni ya bausu mbida juu. Haizo ngamjua na unjia humsirini ili mwanisa ni mbavi. Zazena na ufanyishi haza nisuzamu suzimu. Salamu alaikum. Yabo, sawa. Yabo, mpabara ime. Salamu. Ungi, ya madina mne kaudu mwunao. Zinde zazi kaudu zifanyishi hawa anu ya makati yanu. Na minga mwadu na kutangelea hambavi. Hata kwa sui. Oui, il y a du mal à l'écrire, on a mon autre, on a mon autre, on Ewa alhamdulillah. Jimmy wa halisi. Ewa marhab. Ewa lui hazifanyo wa naba hainu hazi hirikwezi. Hazifanyo wa naba saimu. Wanuwa kaza matahimu. Ewa. Na yanuja wa yanuwa matahimu. Ha. Hazia handa anita hiyo nisa ipanishia. Na. Hapa hanga rifanyo. Epartea bili ya juu. Na. Esa ile karifanya. Na juu kaza matahimu ya wanda hula. Na. Litimizembi diyo ngeri kumasi huja hongu. Ewa bimana kema jirini ya nwasa kazi wa nwajo tebeto yuko teimurangu. Ehe. Wakatila nwajo kaza ujembi diyo. Sayar kaza ujembi diyo. Manesa hiyo hapa kari hundawe shiwanza. Ndobo ndi ya wuju. Hasinge juka fasili na mna hiyo mana. Ekare ndo hanzari timizi rangu. Ya wwe mahalanga ujoka hambu aniho. Badiazi ulilo heza. Haba joka tabu. Habu ngabe karifanya parti. Ritie beto. Ya wunge joka nyangu. Hosi ulilo heze zinu ya wuju. Hezi wuju. Selewa. Ok ya wwe marhaba menji. Yewa. Marhaba. Yewa. Alhamdulillah rabbil alamin ngari shukriya mwenyezi Mungu. Yo. Marhab. Wange hamad me kaudu mzira. Fundi kwezi? Assalamu alaykum. Wa alaykum salam ze. Salam alhamdulillah. Yo alhamdulillah. Yo jangale mbabe has. Ewa. Kaif. Ewa. Wange hamad me kaudu mzira. Ewa, kairi. Ewa. Wange hamad me kaudu mona. E namne kaudu realize yoba ni raisi kayaudu wende sozi hazizino. Mzee wa hatu wameafisa mdimi haya. Haelezanu rundu kaya matawwe kawadu ya wanao yanu. Ye tilwa banu. Ya sa tilwa deje mpida mwani. Hava nganzu ya tilwa mbidi ya juu. Indi hazilwa banu lelu. Ye kaya sa indi na utilwa. Wanguwa juwa na ute beton. Haruma ye kote ya hambu. Yindu upande kawadu liyo. Katileke beton itilwa ngejuu sahilisha. Ho wanguruwe zizi nruko juu. Wanguruwe fanya uetie beton. Ni mfanya zehazi. Zahe kote nyuru wajika yao. Deinu ya baki ya jiri ya hunu mbaoni. Wengi hama dina mneka ulo Ramwani Sani, ranguru mwandu ni hata jihonda basa yunu. Ngarji hundao hunu mjini mwadzama mbao. Harumu msi rajumu ikaya ulo woho hunu pareni. Mahala nikaya ulo bandari wa sudiwanu. Jari hundu zi hazi ngazendeliao na ufanyishiha. Ngari hundao ukaya hazi ifanyo wa basa yunu. Dukaza ya matrawua ya hunu mwoni. Ya jauruhusu ya beton ijandi sotilo.